Protus Musawa, msimamizi wa Nema katika kaunti ya Nyamira. Ambalo ndeza hito kwa sasa bwawa, kwa jili sijawai unalikikosa maji, walina maji kila wakati. Bwawa nadhani lilichimbwa wakati wa barabara ya, acha niseme, Konate kuelekea Kisii, wakati ilikuwa inatengenezwa. Huenda hapo ndio mwanakandarasi alikuwa anatoa malighafi ya kutengeneza hiyo barabara. Na kwa sasa hatujajua, tujadhibitisha kama alifata sheria. Hata pia siwezi jua mwaka ambayo ilichimbuliwa, bado tujafanya hiyo utafiti. Na huenda wakati alimaliza barabara akushurutishwa kurudisha hiyo sehemu iwe vile alivyoipata. So kwa muda hilo shimo likaanza kujaa na maji ya mvua, na ndiposa tuko na hiyo ambayo kwa sasa nitaita bwawa la Ting'a. Upande wa kupata maafa katika hiyo bwawa, nitasema kwa miaka tatu sasa sija, hiyo ofisi japata ripoti kama hizo. Tujawahi sikia mtu amefiwa hapo, bati twajua bwawa linatumika, maji yake inatumika na wenyeji wa hapo. Kuna vijana ambao wanaosha magari, wanaosha pikipiki, na pia ukipita hapo hasa wakati huwa kiangazi utapata mifugo inapata maji hapo pia. Vile nimesema hapo awali, hatuna historia kamili ya huyo bwawa, hatujui ilichimbuliwa mwaka gani. Kwa hivyo kwa sasa sitaweza waambia kwamba ni sheria gani imevunjwa. Pengine ilikuja kabla ya sheria za kimazingira kutungwa. Kwa ajili sheria kama za kusimamia miradi mpya zilianza kutekelezwa zilitungwa mwaka wa 2003 na zikaanza kutekelezwa mwaka uliofuata ambao ni wa 2004. Na kwa sababu kwa sasa tumepata kwamba ripoti kwamba maafa inapatikana hapo, kisa cha hivi punde kilichofanyika jana ambapo mwili wa binadamu ulipatikana hapo, nadhani kama ofisi itakuwa juhudi yetu kuhakikisha tukiungana na wengine, idara zingine husika, kuhakikisha kwamba kisa kama hicho kiwezi rudiwa tena katika hii kaunti ya Nyamira. Vile nimetaja hapa awali, utapata kwamba hili bwawa lina manufaa yake. Utapata ni kitega uchumi kwa vijana ambao wanaosha magari na pikipiki. Utapata pia wakati wa kiangazi kama saizi, mifugo inapata maji hapo, na niko na hakika kwamba pia wenyeji wa hapo wanapata hapo maji. So kuhakikisha kwamba maafa yapatikani katika hilo bwawa tena, ni kuhusisha idara zingine. Sisi kama wale tunajiita kwa kimombo, sheria inatupa ile mamlaka ya kucoordinate idara zingine. Tutakuja tushikane na serikali ya kaunti ya Nyamira. Kuna shirika la maji, Water Resources Authority. Tuone ni mikakati gani inaweza tekelezwa katika hiyo eneo kuhakikisha kwamba maafa kama yatokee tena siku zijazo. Pendekezo moja inaweza kuwa ni kuweka ua katika hiyo sehemu, hiyo itahakikisha kwamba si yoyote anaweza jipata amefikia hapo. Alafu pia kuhakikisha kwamba maji yanatumika, kama ni bwawa lenye liko mahali inafaa, but pia kama mahali hapafai then itabidi litolewe.
lakini kama linafaa kuwa hapo mahali. Shamba kwanza tujue ni shamba ya nani. Anakubaliana na mradi kama huo. Kwa sababu tuwezi lazimisha kuweka tu mradi kwa. Kwa ajili tuki mapendekezo yenye niko napendekeza ni kama tunatengeneza ikuwe sasa mradi ikuwe ni mahali pa kupata maji. Tunaweza hakikisha tunaweza weka vifaa kama za kuwezesha mifugo kupata maji ili mifugo wasikuwe wakiingia kwenye bwawa lenyewe ili kuzuia uchafuzi wa hayo maji. Do you respond against that? Ukiangalia Nyamira ama eneo lote la ile ambayo inaitwa Kisii Highlands, Kisii Highlands, utaona ni milima na mabonde. So huu mchanga ambao unasema si ati mwenye pengine site ambapo kuna jengwa anachukua huu mchanga tu na kutupa kula anataka. Ukifuatilia utaona kwamba hawa mali ametupa, ukifuatilia utapata ni kwamba wa hiyo mwenye hiyo shamba aliulizia. Kwa katiba kuna vifungu ambavyo vinalinda uhai wetu. Kwa hivyo ni swala ambalo litachukuliwa na uzito unaotakikana. Ndio nimekuambia nyinyi ndio mmeleta hii habari. Tangu niingia hapa masaa mawili nilikuwa sijapata hiyo habari. Kwa hivyo tuta vile nilisema sisi kama coordinating nitatafuta idara husika na tuone vile tunaweza fanya ili hizo vifo tusiendelee kupata ripoti kama hizo. Udongo ambao ni udongo maalum ambao unatumika kutengeneza hizi ambazo tunaita tiles, floor tiles, wall tiles. So huo udongo unachimbwa ukipelekwa Kisumu. Huyo mmoja kwa sasa mwenye anachimba hapo Kiavira ana idhini yetu. Na mapatano ni kwamba baada ya kumaliza tulimpa kibali. Na masharti katika hicho kibali nasema kwamba baada ya kumaliza kuchimba huo udongo atafunika. Atafunika. Na kwa sasa bado site wanasema iko active. Haezi anza kufunika na baada anaendelea kuchimba utakuwa nafanya kazi gani? Bati ni mtu ni ya kampuni tunajua iko Kiavira inachimba. Tuna kibali na kibali chetu kuchimba huo udongo.